Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukiendelea ni kwa Waziri wa Fedha Prof Njoroge Ndung’u atawasilisha makadirio ya bajeti ya taifa bungeni mnamo alhamisi juma lijalo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliwafahamisha wabunge kuhusu kikao hicho pindi bunge liliporejelea vikao vyake hii leo baada ya likizo ya mwezi mmoja. Aidha wabunge wanatazamiwa kuchambua mswada wa fedha wa mwaka 2023 hususan vipengee tata kwenye mswada huo pamoja na mswada kukadiria matumizi ya fedha wakati wa vikao vya mwezi huu wa Juni. Bunge la Kitaifa lirejea vikao vyake leo baada ya likizo ya mwezi mmoja, huku kukiwa na masuala mengi na miswada inayowasubiri katika mwezi huu wa Juni. Wabunge wanatazamiwa kuangazia ripoti kadhaa kutoka kwa kamati mbalimbali zilizowasaili maafisa waliopendekezwa katika nyadhifa tofauti, wakiwemo wanachama wa tume ya huduma ya mahakama, gavana wa Benki Kuu ya Kenya pamoja na mkurugenzi wa shirika la kitaifa la ujasusi. And pursuant to section 7 sub-article 3b of the National Intelligence Service Act 2022, this house approves the appointment of Mr. Nordin Mohammed Haji CBS OGW as a Director General of the National Intelligence Service. Waziri wa Fedha Prof Njoroge Ndung’u atafika bungeni alhamisi wiki ijayo kuwasilisha bajeti ya kitaifa na makadirio ya ukusanyaji mapato. Those who continue to incite Kenyans, those who continue to misinform and disinform Kenyans, even on the questions of the finance bill, will now reconcile themselves with their conscience and come and debate the issues touching on finance bill on the floor of this house. Hayo ya kijiri, bunge limeahirisha kikao cha kesho asubuhi kutoa nafasi kwa wabunge kuhudhuria hafla ya maombi ya kitaifa. Na huku wabunge wakirejelea vikao vyao kwa awamu ya nne, maafisa wa polisi waliwafurusha waandamanaji na wanaharakati kutoka mashirika ya kijamii waliokusanyika katika bustani ya Jivanji kulalamika kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Polisi walitumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji hao ambao baadaye walikusanyika katika eneo la Freedom Corner katika bustani ya Uhuru. Baadhi ya waandamanaji walitiwa mbaroni na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Vishoki Washira, Darubini,